Kulikuwa na mswada kwa Senate wa kuongeza pesa in all the 47 counties. Lakini yule jamaa alikuwa mstari wa mbele kupinga pesa 22 billion Kenya shillings alikuwa one born Khalwale. Sai Kakamega County ikazi ya Kholanga kunaende budget. I budget ya Kholanayo is 17 billion shillings. There's a difference between the budget na nampeza Kholanga huu national government. So ukikuja hapa bwana Khalwale unataka niwaambie watu ukweli. Na ukweli ni kwamba you have not given me 17 billion Kenya shillings. Khalwale wewe utakuja kunipangia kazi hapa. Kazi yako is oversight and the constitution does not prescribe. Senator kuambia governor utafanya hii, utafanya hii, utafanya hii.